itakapotokea ishara ya mwana wa Adamu. Angani, angani na makabila yote ya dunia yataomboleza, na watamwona mwana wa Adamu akija na mawingu ya angani, angani kwa uwezo mkuu. Naye atawatuma malaika wake kwa sauti kuu, na watawakusanya wateule kutoka pande zote. Amini ya kwamba mimi ninawaambia, hakika kizazi hiki hakitapita hadi mambo haya yatimike. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama. Amini ya kwamba mimi ninawaambia, hakika kizazi hiki hakitapita hadi mambo haya yatimike. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama. Onyo kali limetolewa kwetu sisi tulio wanawake, tutateswa na kuuawa kwa ajili ya Yesu. Watu wengi wataikana imani, watatokea manabii wa uongo na watawadanganya. Yule atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa. Ombi kubwa kwangu na wewe mwenzangu, tusikose pale. Amini ya kwamba mimi ninawaambia, hakika kizazi hiki hakitapita hadi mambo haya yatimike. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama. Amini ya kwamba mimi ninawaambia, hakika kizazi hiki hakitapita hadi mambo haya yatimike. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama. Amini ya kwamba mimi ninawaambia, hakika kizazi hiki hakitapita hadi mambo haya yatimike. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno litasimama.